familia inayosali pamoja, huishi pamoja. Kwa majina ni Catherine Wanjiru. Kwa Holy Cross Family Ministries niko katika idara ya familia na ndoa. Na katika idara hii tunashirikiana na wenzangu ambao ni Julius Muhia, Lydia Kingori, Mbithi Muhia, Paul Kingori. Pia tunashirikiana na vikundi mbalimbali katika parokia yetu ya Msalaba Mtakatifu Dandora, ambao vikundi hivi vimetusaidia na vinajulikana kama CWA, CMA, Social Worker na pia kamati ya maisha ya jamii. Tuko na huduma kama hizi. Tunatoa ushauri siku tano kwa kila wiki, kuandaa na kuratibu semina kwa wanafamilia na ndoa. Pia tunatembelea familia, tuna huduma kwa wakongwe, wajane na wagane. Katika idara hii ya familia na ndoa, tuko na baadhi ya changamoto ambazo ni tukipanga washa, wahusika wachache tu ndio wanaohudhuria. Ingine ni katika matembezi yetu, wamama na wababa ni nadra sana kupatikana wote nyumbani. Na igawa tuko na changamoto, pia tuko na mafanikio ambao ni utume wa familia umeboresha maisha yangu ya kiroho. Hapo mbeleni hatungeomba rozari na familia yangu, lakini siku hizi tunasali pamoja. Utume wa familia imeongeza upendo katika familia yangu, imetupeleka elimu kama marriage encounter ambaye imetusaidia kusaidia wengi kufunga doa kanisani, hasa doa saharaiki. Imetusaidia hata kufundisha wale wanafunga ndoa kanisani, na pia tumesaidia wengi kusali, hasa sala ya rosari na mpaka sahi, na pia wengi ambao wamekuwa na tatua migogoro katika familia zao, na mpaka sasa tumefikia watu kama 2000. Kwa msaada wenu na ukarimu wenu, tunatarajia kuanzisha vipindi hai kwa redio na televisheni. Pia tunatarajia kuwa na kongamano la la rosari familia kwa dekania na hata kwa jimbo kuu. Napenda tuhimizane umuhimu wa kujiongea meza ya Bwana kwa wale wote hawajafunga doa kanisani. Utume wa familia uko mahali hapa kuwezesha hayo. Kwa wanaume kama vichwa vya nyumba, tunawasihi tujiunge na vikundi vya sara kama PDG ili tuweze kukuza imani yetu, tukiombeana, tukiomba kupitia kwa mwanzilishi wa utume wa familia Father Patrick Payton CAC ili kuwa mwenye heri. Tunawashukuru sana kwa kutazama kanda hii video. Kwa maelezo zaidi ama kwa usaidizi zaidi, tunapatikana kwenye Facebook, YouTube na Instagram at HCFM Dandora, na pia tuko na nambari ya simu ambayo ni 0713 439596, 0713 439596. Pia tutembelee katika ofisi zetu St. Andrew Bassett, Phase 2. Familia inayosali pamoja, huishi pamoja.